Mambo vipi? Shwari, harakati kama kawa za maisha. sio mbaya. Naona umetulia. Tunachakarika tunyana pesa. Mtazamaji wa chaneli yetu ya Msunzo Online TV. Tupo na msanii wetu Underground, tumekuja kufanya naye interview kwenye kipindi chetu cha Street na Mastori. Mtani wanakufahamu kwa jina gani? Mtani wananifahamu kama Chuga. Chuga. Kama Chuga, lakini jina la kisanaa Max 16. Na jina la nyumbani la wazazi? La wazazi Makia ni Max 16. Max 16. Unaweza kutuambia 16 ilitokana na nini? Au kuna muunganiko wa majina mengine? 16 imetokana na ratio kwamba sana jina la mshikaji wangu mmoja hivi. Kama na mimi kuongeza jina lalo fanana na kwake, lakini sio moja kwa moja. Nikalibadilisha. Jamaa alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa D47, maana yake alikuwa anatumia K47. Mimi nikaamua kubadilisha pale kwenye K47 mimi nikakaa M16. Kuna mashine gani moja inaitwa M16 ya Kisniper. Mimi nilikuwa ni bora K47. Nikajua ni namba, maana tana namba kitendo. Nikajua sasa hiyo ni 16 kitendo cha file ile. Background yako ya maisha halisi koje? Maanisha kitu kimoja. Kwenye safari yako ya muziki umeanza wapi? Safari yako mpaka hapa ulipofikia. Safari yangu ya muziki ilianza mwaka 2015-16 nilikuwa form 2. Pale nilianza harakati za muziki kwa mara ya kwanza. Ndio hapa katikati nikawa nimeachana nazo. Sikaja kuanza tena baadaye nilikuja kufika form 3. Changamoto ambazo ulizipata wakati unaanza kabla ya kufika hapa ulipofika umo katikati, unaanza changamoto gani? Changamoto za kukutana nazo ni nyingi, kwa sababu wakati naanza mimi nikiwa niko form 2 pale, kukutana na ndugu wangu mmoja bana, ile jamaa kama nichapa ile daftari la uandishi, daftari la mistari tunasema akawa amenichapa ile daftari akapita nayo. Baba alitembea nalo mazima, alafu siku nakuja kukutana naye ananiambia usimbe muziki, muziki ni mchawi, vitu vingi. Na sasa hivi ananiambia anaimba gospel. Na inaonekana sasa kwenye safari yako ya muziki ulikuwa mistari yako ulikuwa uandiki kichwani. Sikuandika kichwani, mbona naitengeneza kichwani ila nasahau. Kwa lazima niweke kwenye daftari ili nisisahau. Naandika na tarehe kabisa kwamba mstari niliandika tarehe gani. Okay. Na kwenye safari yako ya muziki nani ambaye alikuhamasisha, alikumotivate mpaka ukaendelea kufanya muziki mpaka ukaja ukapata hilo jina? Kuna mtu nyuma yako alikufanya kufikia hapo? Kwenye kuhamasisha motivation ile pale, kuna watu wengi sana, kwa sababu nataka nimpate mtu mmoja tu. Kitu kwanza kwenye motivate kwenye muziki kuanzia mwanzo nilikuwa kumtuni mshikaji wangu mmoja anaitwa Rise of King. Mungu alimmotivate kwa sababu aliwahi kuandika, aliwahi kuwa anaandika mistari. Alikuwa anapendeka sana kuimbaimba darasani kwa akaandika kale kama mstari, alafu akampa brother yake mmoja, brother yake akaingia naye studio. Baba chuma ikatoka chuma. Kapita pale nikaona mbona mimi siandike na mimi niimbe. Akaenda akaimba, alafu nikapata ile passion ya kutamani kumalizia ile wimbo. Baada ya hapo nikaja kama shule nikawa naingia form 3. Maana baada ya hapo katikati ndio ilitokea issue ya daktari kuchapwa na nini. Kwa hiyo nilikuja kuingia form 3. Nikakutana sana watu wengine ambao nilikuwa na mshikaji wangu mmoja anaitwa Edwin. Naye pia alinimotivate, pia alinifundisha flow za kutumia beat. Pamoja na mwalimu wangu mmoja alikuwa anaitwa Charity. Yeye naye aliplay part kubwa sana kwa mimi kuinspire kwenye music. Okay. Kwenye maisha yako kabla hujaingia kwenye sanaa, maisha yako ya awali kuna kujishughulisha na nini? Nilikuwa nasoma kwa kipindi hicho.
Sawa, unaweza kuwa unasoma lakini ukawa na mission. Kabla ya muziki nilikuwa nafanya sanaa ya uchoraji, na sketch hivyo. Okay. Mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu ya Sunzo Online TV, tupo na Mark 16 underground artist ambaye alianza safari yake ni art ya kuchora, lakini sasa hivi ameingia kwenye game ya muziki. Tuendelee tupige naye story, tujue zaidi kwa kina anajishughulisha na mpaka sasa hivi amefika wapi. Mark, naomba utuambie kitu kimoja kwenye safari yako ya muziki. Baada ya kuanza muziki, nani ulimfanya kuwa role model wako, au ni msanii gani wa nje? Utajie mmoja, wa ndani ututajie tena mmoja, ambaye yani ukisikiza nyimbo zake unasema ningekuwa kama huyu na nataka nipite kama huyu. Kwa wasanii ambao wananiinspire kwa nje, ni Tunechi, Lil Wayne The Goat, ndio ananiinspire kwa nje, kwa sababu nilianza kusikiliza ngoma zake tangu kitambo kidogo. Na kwa msanii wa ndani ni Travis Scott, mwana rapper. Unamkubali sana yule mwamba, namkubali kinoma. Japokuwa kuna wengine wengi lakini yeye ndo zaidi. Umeanza kuwafuatilia lini? Ni kitambo sana. Kuna nyimbo zake nyingi, kuna nyimbo ya Rafiki wa Kweli, kuna kitambo sana, kuna Uswazi, kuna Mwajima cha Ukundu, kuna One Day ile Ruby naye aliingiza ukoko kwa ile One Day, na kuna zile freestyle zake nazo ni kali. Pia kuna cover ya ile nyimbo ya Miamo ni ya Mario kama sikosei. Kuna zile na hizi mpya, kuna Chips, kuna Weupe, kuna diss track ya Rap Demo, ziko nyingi sana. Okay. Side gani ya muziki unatumia? Mimi napita kule so hard sana, wala zile zinazofikisha ujumbe. Kuna zile hadi ndio kwa Arusha wale kuna zile hard hip hop. Kuna wasanii wengi wale wa underground wa hard hip hop. Na kwenye safari yako ya muziki umesema unapenda hip hop. Unapenda kuandika? Naandika. Mara nyingi naandika freestyles, kuna mambo ya freestyle ya sio sana, kidogo sana. Maana hata nikiwa na freestyle lazima niwe nimeshafanya. Mpaka sasa hivi ushagundua uwezo wako ni wa kuandika sana au kuimba sana? Zangu mimi nakwambia napojiona naona balance. Siandiki sana wala siimbi sana. Huwa natengeneza idea au nyimbo nikiwa na mood, lakini siwezi kwamba hapa ni mbimba mpaka nitoe kitu. Huwa naandika, nikaandika kwa verse 3 nikaacha, nikakaa wiki mbili, nikaenda nikamalizia mpaka nyimbo inakamilika. Unaanza na beat au unaandika kwanza au unategemea? Kuna mbe nakuja idea bila beat unaitengenezea, then baadaye naandika zile verse. Mara nategemea kama labda nimechill mahali nakuta naandika tu verse zimekuja zinatengenezeka na ziandika mimi alafu naziacha. Baadaye nimekaa nimetulia, labda nimekutana na beat gani, unakuwa unapanga, maana unakuta na passage vidogo vya mistari nimeviandika vibeti. Kwa nini nikikutana na beat likanibamba, sasa natafutia idea pale. Nikishapata ile idea sasa unaanza kuangalia labda kuna zile mistari ambazo nimeweka, labda ile idea inaendana na idea pale. Kama nikikosa inaingia pale, kwa inabidi niachane na zile nianze kutengeneza idea mpya kufikisha ile idea ambayo nimepata. Ni track gani mpya ambayo unataka kutuambia leo? Track ziko nyingi. Nataka utupe moja ambayo unakubali sana. Kwenye safari ya mzee unaweza kutoa nyimbo ile ikiwemo the most ambayo unaibagua, maana zote nazikubali.
Zote nazikubali. Mimi najua hata kama zote unazikubali sawa, sikatai. Ila kuna moja inakuwa ni mashine. Kuna moja tu ambayo yenyewe nishaikamilisha nikaiachia kwenye platform kama YouTube na nini. Nyimbo gani? Inaitwa Nobody. Nobody. Unaweza kutupa freestyle hata mstari mingapi? Hata freestyle. Yes, moja nasema no matter what baby, na baki na wewe, sokenda back baby, mbele kwa mbele, kwenye shida kwenye raha, kwenye shida kwenye njaa, tokata tamaa, yote mipango ya jaa. Okay, nyimbo uliandika kwa sababu ya maisha au ya mapenzi? Hii ina base sana kwenye mahusiano. Hii historia yake ni ya mahusiano ambayo ni mahusiano fulani hivi ya mahusiano ambayo yanapingwa kama vile ile afai, unajua, yaani mahusiano ni changamoto kukataliwa kila mahali. Au na wewe ndio safari ilikuwa hapa hapo huko ishapigwa? Hamna, idea zinakuja. Idea zinakuja, inategemeana. Inaweza ikawa moja ya matukio maana unajua sana ina relate na maisha halisi. Mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu ya pendwa ya Msunzo Online TV, ametuambia kuna ngoma moja akashaiachia Nobody, Mark 16, uko kwenye platform zote YouTube. Tutakwenda kuisikiliza baadaye, lakini pia tuendelee kupiga naye story 1 2 3, tujue hali halisi ya maisha yake koje, shughuli zake na nini. Mark, baada ya kuitoa hiyo ngoma ilipokelewaje mitaani? Kwa mtaani, kwa mtaani ilipokelewa vizuri sana. Yaani mapokeo yalipokelewa mtaani mimi pia sikutarajia. Kwa mtaani pia nilipokea japokuwa sikupush sana. Nilipush kawaida kwa YouTube na nini, natumia na marafiki nini, yaani zile links na nini. Sikupush sana lakini sio mbaya, kwa sababu ndo kazi ya kwanza na kabisa nilipopokelewa mafanikio makubwa pia. Ushawahi kupigia show yote? Niliwahi kupigia show, ilikuwa surprise.